than a week's time. That is the athletics championships. And I want us to listen in to what the Kenyan representatives are saying on what to expect from them. I want us to listen in to what Ishmael Rokito Kipkurui says on what to expect from his performance, as well as Andrew Kiptoo Almasi. This is what they have to say on the World Under 20 Athletics Championships that will be taking place in Lima, Peru. Hii mwaka nilikuwa nimejipanga vizuri before tuanze trials ya World Cross Country. But before ndio ifike trials, nikapata injury. But niliweza kuenda kukimbia trials, nikachukua number 6, nikaenda team. Kuenda team nikatrain like 1 week hivi mguu kakata. But siku give up, nikakaa na team. Tukaenda World Cross Country huko tukakimbia, but mgui ikawa nikata, sikuweza kumaliza. Nikarudi nikakuja kuja kutibu mguu, nikatibu, but nikakuja nikatulia kidogo, nikakuja trials ya Olympic nikakimbia, but siku ingia team. Nikarudi sasa nikatrain, nikakuja cross country, nikakuja trials ya World Under 20. Haikuwa mbaya, nikakata team. Sasa hii tuko training, tuna train vizuri, si mbaya sana. But juzi bad mguu ikaanza kuuma, but sio mbaya sana, but sahii bado tuna feel inauma, but nitaenda kung'ang'ana huko. Ambi yangu nilianza nikiwa shule. Nilianza nikiwa form 1. Ilikuwa 2020 lakini corona ikatuharibia pia. Lakini si unajua shule unaenda asubuhi, unarudi class. Ikifika saa 10 unaenda tena kidogo, unarudi. Hasa mbio yangu ilianza vizuri nikiwa form 4 last year. Hapo ndio nilianza kuperform ya African. Ilikuwa Zambia. Ndio tukafanya trials hapa Nyayo. Nakuwa number 1 hapa Nairobi. Tukaenda Zambia. Nakuwa number 2, nakaleta silver. Toka Zambia, tukakuja, tukaprepare kidogo. Wakaselect team ya Commonwealth Youth Games. August, tukaenda na rafiki yangu Josephat. Nakimbia 1500 na 3000. Yote nakaperform vizuri, nakaleta silver sote. Niliona unajua nikiwa primary nilikuwa na ile roho ya kukimbia, nikiona watu wanakimbia nafikiria na kama ni mimi ningefanya kidogo. Now the under 20 national team will be going